Kumeripotiwa mbinu mpya ukeketaji wa wasichana inayoashiria kuwa baadhi wa wasichana kutoka taifa jirani la Tanzania husafirishwa hadi humu nchini kukeketwa, huku wasichana kutoka humu nchini Kenya wakisafirishwa hadi Tanzania kufanyia ukeketaji. Watu mashuhuri waliobobea na kuendeleza itikadi za ukeketaji wanadaiwa kuendeleza tabia hii kutoka sehemu za mpakani mwa Kenya na vile vile Tanzania. Mwanaharakati Alice Masinte wa shirika la Naret Intoye kutoka eneo la Uliotoktok, kaunti ya Kajiado, amewaleta washikadau wakiwemo wazee wa vijiji na maafisa wa polisi kutoka Tanzania na Kenya kujadili tatizo hilo linaloendelea kukua katika sehemu hiyo ya mpakani. Tatizo la ukeketaji limetajwa kukithiri mno maeneo hayo, ingawa jitihada za mashirika zimesaidia kumwokoa mtoto wa kike kukwepa kisu cha ngariba. Na anaondoka. So akiondoka, ukijaribu kutrace ule mtu muweze kushika ule mwingine, so anakuwa alikuwa ana report tu, ndio akiulizwa na mtu wa kijiji ama chief ama nani, kama alireport anasema alireport. So unapata wanaenda wanafanya kikao, wanaongelea ile maneno haswa wa Masai, wanakuambia sisi hatufanyi kesi ambapo wacha tukafanye kitu pale. Unaona? So wale watu wakienda hawatarudi. So utabaki na report yako pale. So hakuna action yoyote unaweza chukua kwa sababu ule mtu hajakuwa identified pale ati ni fulani alifanya ndio uweze kupeleka kotini, ndio hizo process zikoje. Na watu kama wanafanya kwa usiri sana, kwa sababu zamani ilikuwa wakifanya wanawafanyia watu wazima, baadaye wakati wakatoka change na nini jinsi ya kuifanya ile nani hiyo FGM, wakabadilisha badala mtoto akizaliwa tu wanamfanyia ukeketaji. Kwa ikawa pia ni ngumu sasa kujua kwamba hili swala linaendelea. Kama mwenye amepitia, mimi singetaka msichana mwingine yeyote apitie, kwa sababu kuna madhara ambayo nimeyaona, kuna yenye inanisumbua tu mpaka wa saa hizi ambayo ni psychological. Sasa singetaka wasichana waendelee kupitia hayo. Sana sana huu msimu wa holiday, April holiday, vile shule zimefungwa, kuna wasichana ambao tunasikia tu bado wanapelekwa. Sasa hii kuna mbinu mpya ambapo mwananchi wamepata au wasasi wamepata namna ya kwenda kukeketa watoto. Abapitii border ambao border ya Kenya au ya Tanzania, anapitia Panya Road akienda kukeketa kwenye mahospitali ya ubinafsi. Naam, mtazamaji tuelekee